Hata sijui nianze wapi kuelezea. Lakini kwa mara ya kwanza niweza kumuona director akiwa na hofu sana. Kama inabidi uje kwanza tuongee kwenye simu itakuwa kipengee. Lakini ananiambia Luka sasa unajua mpenzi wako Femi imefikia hatua inabidi anywe upala. So unajua stage ya mwisho ya concert. Nikamwambia ndio najua. Sema sasa na wewe unatakiwa unywe upala ili kuonyesha support. So unajua mtu akiwa na cancer utoke karibu wote huona. Anafanya kama kuonyesha support kwamba na yeye ameguswa na kitu ambacho amekipata. Kwa nikamwambia ni kwangu pia najisikia vizuri kuweza kufanya kitu kama hicho, kuweza kuwagusa watu wenye kansa kwamba jione tupo pamoja nao. Mimi kwangu hata mimi najisikia faraja sana kuwa sehemu ya movement ya kuweza kuwapa moyo, kuatia moyo watu wenye kansa. Na siku ambayo sasa ndo natakiwa nishatumiwa script, kesho ndo siku ya kushuti na natakiwa unyolewe pala. Femi anaumwa, na sio kusema ule ugonjwa anaumwa, ni yeye ndo anaumwa, bali kavaa ile character ya kwamba anaumwa kansa na tunatakiwa tumsupport. Kwa kwangu nimeona ni sawa, afu kama msanii nimebadilisha muonekano. Mimi pia ni mhanga wa kansa. Babangu mzazi alifariki kwa kansa na nilimuuguza sana. Kwa hiyo nilikuwa najua yale mateso aliyopitia. Sikuwaza tena mara mbili, nilimwambia tu haina shida nitanyoa. Kwa hiyo ninanyoa kwa ajili ya story ipofikia, lakini pia kama alivyosema kwa support watu wa kansa. Naipenda sana nywele yangu. Naipenda sana nywele yangu, hii mvi yangu ni original. Watu wengi sana wananiulizaga umeweka dawa simefanya nini? Jamani sijaweka, ni ya kwangu. Naipenda sana katika mwili wangu, ni kitu pekee ambacho nakipenda sana, lakini niko tayari kabisa kunyoa kwa ajili ya wapendwa wetu wa kansa. Naitoa nywele yangu leo na nanyoa kipara. Nawapenda sana watu wa kansa, nawapenda sana watu wote. Nilificha hisia zangu but ilinitouch moja kwa moja kwa sababu mimi ni mmoja wa watu walio ambao waliathirika na kansa kisaikolojia, kwa sababu nilikuwa na mtu ambaye alikuwa na kansa, na kwa bahati mbaya nilimuguza mwenyewe almost miezi miwili hospitali na kupona. Alikuwa na kansa ya mapafu akafa. Kwa hiyo ni watu ambao wanahitaji support kwa namna moja ama nyingine. Kuko ngumu mimi ilinifanya, na hata siku na shoot ile scene ambayo Femi ananiambia kwamba ana kansa, nilivolia kwenye scene, it was real. Nililia kweli, kwa sababu nilijua kabisa kwamba hali ya mtu wa kansa kama ukuiwai mapema haiponi. Kwanza nataka niseme kwamba hii moment sikuitegemea kama itatokea, na wakati naandika hii script, unajua unavyoandika script kila siku unakuwa kila siku una create kitu kizuri na kipya. Hawa wasanii ambao wananyoa leo nywele hapa saluni ni watu ambao kwenye story walikuwa hawaji mwanzo. Mfano Femi alikuwa anajua toka mkataba wake unaanza, anajua kabisa hii story yake mshasiku atanyoa nywele. Lakini hawa wasanii wameingia kwenye story kwamba hawajui kama yani kwamba katikati ya sura bantanyoa nywele. Kwa hiyo mimi mkataba wangu mimi na wao ulikuwa ni mkataba wa kufanya kazi tu, kwa sababu kitu kama nywele, mwili mwenyewe, muonekano wako ni kitu ambacho ni hati miliki yako mwenyewe. Sasa story ilivyozidi kwenda mbele ikawa inataka hicho kitu. Kwa hiyo kwangu mimi kilikuwa ni kigumu sana. Nikawa nasema sasa watu mimi nitawaambiaje? Yaani itakuwaje mimi kwamba nianze kusema eti sasa mtakiwa mnyoe nywele hao? Mtu anyoe zake ana vitu vyake, wengine wana kazi zingine continue kwenye kazi zao zingine, kwa sababu mtu afanye jua kali tu, kwa sababu ni wasanii ambao wanafanya kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni ngumu, na ilinichukua muda mimi mwenyewe kwanza kufikiria, mimi mwenyewe kwenda kuapproach, kuwaomba. Lakini sio hata niseme nini, nashindwa hata kuongea kwa sababu nilichokuwa nakiwaza kwenye kichwa changu sicho ambacho kimepokelewa. Yaani walivyonikipokea tofauti na mimi ambavyo nilikopo nawaza. Kwa hiyo kitu sijui nisemaje, namshukuru Mungu yani ni wamebeba story yangu, kitendo cha wao kukubali kunyoa mimi, na mimi scene itakuwa best scene ever. Yaani itakuwa scene itakayoishi kwa muda mrefu, kwa sababu tumetengeneza story ambayo watu wengi kweli wanaguswa kwenye jamii, na ni ugonjwa hapa huko real. Kwa hiyo sisi tunafanya kama story, watu wanaburudika lakini wanajifunza na wana
yani sio nisemaje lakini ni scene ambayo inaonyesha upendo. Tumetengeneza scene ya kunyoa upala kumpa upendo kwa mtu mwingine. Yani huu ni upendo ambao tunaonyesha kwenye jamii kutokana na story ilivyo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwamba walimekubali kufanya hii scene. Sijui nisemaje, sina cha kulipa, huwezi kulipa nyewe, huwezi kulipa chochote. Yani huwezi kulipa kitu chochote kinachofanya wenyewe wakakubali kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ni upendo kutaka story iwe nzuri kwa sababu kata ingewezekana mtu angetoa sababu zake mwenyewe. Sijui, yani nashindwa kuelezea lakini